Ninamtukuza Mungu Baba mtakatifu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, akitie mahali patakatifu, mahali palipoinuka, ambaye upendo wake unadhihirika kwetu, umedhihirishwa kwetu baada ya kumtuma Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu, na Bwana Yesu ameshinda kifo na mauti, yu hai leo. Ushindi wetu na furaha yetu ni kumkiri yeye na kukubali uongozi wake. Na hivyo basi, kwa moyo mkunjufu wenye furaha na kusalimu katika jina la Bwana Yesu, popote pale unaposikiliza tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody ya Uhakika. Naitwa Zawadi Machibia, na tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na mchungaji Chris. Basi leo ni siku ya 12 ya mwezi wa 5 2026, mwezi wa kusonga mbele. Hallelujah, the month of advancement, mwezi wa kusonga mbele, kwa sababu katika Biblia tunaambiwa kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alimwambia Musa kwamba awaambie wana wa Israeli kwamba wameuzunguka ule mlima kwa muda mrefu, ilikuwa ni wakati sasa wa kusonga mbele. Naam, katika ujumbe wetu hii leo, mchungaji Chris anazungumza nasi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kupitia maandiko kwenye neno la Mungu kwenye Biblia, akisema ufunuo kamili wa upendo wa Mungu. Ufunuo kamili wa upendo wa Mungu. Tafakari yetu hii, neno la msingi ni kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Biblia hapa inatuambia, yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Oh, haleluya. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa katika ufafanuzi wa somo letu la leo, mchungaji Chris anatuambia watu wengi wana maana zao wenyewe za upendo, kwa sababu neno upendo limekuwapo hata kabla ya Yesu kuja. Watu walilitumia katika lugha zao za kila siku. Halikuundwa baada ya Yesu kufika. Hata katika kueleza kwa Kigiriki, upendo ambao umetafsiriwa kwa neno agape ulikuwa ni neno linalojulikana. Walilitumia katika mazungumzo yao ya kila siku. Kwa hiyo tayari walikuwa na wazo lao kuhusu upendo. Lakini Bwana Yesu Kristo ndiye maana halisi ya upendo wa Mungu. Alikuwa udhihirisho na kielelezo kinachoonekana cha upendo wa Mungu alipotembea duniani. Biblia inasema Mungu ni upendo, kwamba upendo ulifungamanishwa katika mwili wa mwanadamu na ukadhihirishwa kwetu katika utu wa Yesu. Alipotembea duniani, ilikuwa upendo unatembea, ukizungumza, ukigusa na kubadilisha maisha. Alipoingia hekaluni na kuhubiri, alikuwa ni upendo wa Mungu ukihubiri. Alipowaponya wagonjwa, alikuwa upendo wa Mungu ukiwaponya. Hata alipotengeneza mijeledi na kupindua meza za wabadilishaji pesa hekaluni, huo ulikuwa upendo wa Mungu katika udhihirisho. Usifanye makosa kuhusu hilo. Maelezo yako ya kibinadamu kuhusu maana halisi ya upendo hayawezi kuamua upendo wa Mungu ni nini hasa. Yesu Kristo alikuwa upendo wa Mungu uliokuja kwetu katika mwili. Katika Yohana sura ya 1 mstari wa 14, Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Akiwa Mungu kamili na mwanadamu kamili, alibeba kila kitu kinachoeleza upendo ni nini. Kwa hiyo kuujua upendo, lazima umjue Bwana Yesu. Ili kuelewa upendo, lazima uone kupitia yeye. Yeye ndiye ufunuo kamili na utimilifu wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba wa mbinguni, tunakushukuru na kushukuru kwa kunifunulia upendo wako katika Kristo Yesu.
Ninatembea katika ufahamu wa upendo wako, nikiudhihirisha kwa hekima, ukweli na nguvu. Maisha yangu yanaonyesha upendo wa Kristo kwa vitendo, ukileta uponyaji, haki na mabadiliko katika ulimwengu wangu. Katika jina la Yesu, amina. Masomo zaidi katika tafakari yetu leo tunayapata kutoka kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Huu ni mstari tunaoufahamu na kuupenda wote, tunaofahamu sana. Unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hapa tunaambiwa, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9, Biblia inatuambia, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Haleluya. Basi hii ndio tafakari yetu leo, kama tulivyoshirikishwa na mchungaji Chris kwenye kitabu kile kinaitwa Rhapsody ya Uhakika. Nilikuambia awali kwamba Rhapsody ya Uhakika ni Rhapsody ya Mungu, kwa sababu ndani yake neno la Mungu li hai, linatoa uzima, linabadilisha maisha na kutengeneza upya hatima za watu wanaolikubali neno kupitia Rhapsody. Ni Biblia iliyorahisishwa. Mara zote nimekushirikisha kwamba Biblia ina vitabu 66 vilivyokusanywa, vingi kwa wakati mmoja, na pengine inawezekana usiwe kwenye nafasi ya kuelewa kwa haraka kile ambacho Mungu anakusudia katika maisha yako. Hivyo basi Bwana hulituma neno lake, na pia ametupa wengine kuwa wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine manabii na wengine mitume, ili makusudi ya Mungu, kusudi la Mungu la kuwakamilisha watakatifu liweze kutimia. Sasa Mungu analituma neno lake, na wanaotangaza lile neno ni jeshi kubwa. Mimi na wewe tunashirikishana neno kuweza kufahamu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba ufunuo kamili wa upendo wa Mungu umethibitika kupitia Yesu Kristo. Yaani upendo unaonekana kwenye matendo na kwenye uhalisia. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana. Sasa Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu Baba aliye hai. Na Mungu hana namna nyingine ya kuweza kuthibitisha upendo wake kwa namna iliyokuu kama hii ya kumtuma mwanawe kuja duniani na alafu akafa msalabani kwa ajili yetu. Sasa kifo cha Bwana Yesu Kristo msalabani ni uthibitisho tosha wa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Na tunaambiwa kwamba wanadamu walikuwa na maelezo yao ya kutosha tu kuhusiana na neno upendo, kila mtu anavyozungumza vyake. Lakini tunaambiwa kwamba Bwana Yesu Kristo ndio maana halisi ya upendo wa Mungu. Tunapozungumza upendo wa Mungu, tunazungumza habari za Bwana Yesu. Kwa sababu tunaambiwa hapa kwamba upendo ulifungamanishwa katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu Yesu Kristo, ukadhihirishwa kwetu katika uhalisia wa Yesu. Tunaona alizaliwa na Bikira Maria, tunaona alikuwa, tunaona alizungumza kuhusu ufalme wa Mungu masikioni mwetu, tunaona jinsi ambavyo alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi, akafanyika dhambi msalabani kwa ajili yetu, nasi tumefanywa haki ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu upendo, hapa Biblia inatuambia naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu hujaribu kusema wanapenda, lakini kwa kuwa tunajua maandiko yanatuambia Mungu ni pendo, ni vizuri tukamruhusu Mungu akatufundisha kupenda. Unajua zile amri kuu 2 ambazo zimefungamanisha amri zingine 10 ambazo Musa alipewa mlimani. Bila shaka na unafahamu kwamba kuna amri zingine nyingi Musa alipewa.
Kuna mtu alimuuliza Bwana Yesu afanye nini ili aweze kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema, nimezishika tangu utotoni. Na mwingine akauliza, sasa katika hizo nyingi kuu ni zipi? Akaambiwa, ni hizi. Kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa kila ulicho nacho. Alafu akasema pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Akasema hizi amri kuu mbili ndio zimebeba zingine zote, kwa sababu zinadhihirisha upendo wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tunafundishwa na Bwana Yesu kupenda. Bwana Yesu anasema, mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitakuja kwake, na nitakula naye na atakula nami. Kwa hiyo Bwana ndiye anayetufundisha kupenda, kwa sababu Mungu ni upendo. Nje ya Bwana Yesu, nje ya Mungu wetu aliye hai, inakuwa vigumu kuwapenda watu. Utawapenda leo, kesho watakukosea, utapata shida, kesho kutwa nyingine wasema, na jana ulifanya, na juzi ulifanya. Upendo wako hesabu mabaya ya watu. Lakini Biblia inatuambia upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo tumejifunza kwamba Mungu amedhihirisha pendo lake kupitia Yesu Kristo, na huo ndio uhalisia wa pendo la Mungu. Haleluya. Naam, hii ndio tafakari yetu hii leo. Na kushauri, pata muda tafakari kuhusiana na huu upendo. Hakuna mtu aliye rahisi anayekubali kirahisi tu kwenda kufa msalabani au kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hata Bwana Yesu mwenyewe alisema hakuna upendo ulio mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana alitununua kwa bei ya damu yake, kwa gharama iliyokuu. Tukubali upendo wake. Na njia moja ambayo Mungu ametupa ni kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, huu ndio wakati mzuri wa kufanya hivyo. Kubali ni kuongoze sala hii. Sema maneno haya baada yangu, ukidhamiria kwa dhati moyoni, nawe utafanyika mwana wa Mungu. Sema, Bwana Mungu, ninamwamini Yesu Kristo kwa moyo wangu wote, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa sala hiyo, karibu katika ufalme wa Mungu. Tuandikie ujumbe, tunapatikana kwa nambari hizi: +255 766 444 996. Mungu Baba aliyezifanya mbingu na nchi akubariki.